My heart is blessed. Moyo wangu umebarikiwa. My name is Millicent Kaunda. Jina langu ni Millicent Kaunda. I take this opportunity to thank God for a chance to bring his word again. Kwa nafasi nyingine ya kuleta neno lake. And I also want to thank God for our bishop and mom in absentia. Vile vile namshukuru Mungu kwa sababu ya askofu na mom. For trusting us with the pulpit. Kwa kutuaminia haya madhabahu. That we can bring the word of God. Kwamba tuweze tukaleta neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We want to welcome our online viewers. Tungetaka tuwakaribishe watazamaji wetu. Karibuni sana. Welcome. For those who are watching online from Zimmerman, from Kasarani and the environs. Kwa wale ambao natazama kwenye mitandao hapa Zimmerman, Kasarani na sehemu ambazo zinazunguka. We want to tell you physical ndio best. Tungetaka tuwaambie kuwa hapa ingekuwa ni bora zaidi. Ama ni aje physical ndio best. Amen. Bwana asifiwe. Amen. I receive greetings from our bishop. Pokea salamu toka kwa askofu. Menituma na salamu zeni. He was here in the first service. Alikuwa hapa kwenye ibada ya kwanza. And he has gone up to Shiloh. Na ameenda Shiloh. He is well. Ako salamu. Na angependa mpokee shukrani zake. Sana sana for the way that you stood with him. Pokea shukrani kwa vile mlisima pamoja naye. During the time of the demise of the mother. Alipompoteza mama yake. He is forever grateful. Ana shukrani daima. And thanking you for all the things that you did. Na nawashukuru kwa yote ambayo mliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. I don't know whether we still have certain women. When I say certain women, I don't know whether they came today. Do we have certain women in the house? There are certain women. Can they rise up? Certain women. Kina dada fulani. Bwana asifiwe. Certain women. Ni mmoja tu yuko. Wengine walikuwa for service. Wengine wako Shiloh. Bwana asifiwe. Amen. Certain women. We are certain women this morning. Sisi ni kina you can have fulani. Your seat. Bwana asifiwe. Amen. Certain women. Women. Let's look at, that's not part of the sermon, but let's look at the book of Luke chapter 8 verse 1 to 3. Then you will know what I mean by certain women. Bwana asifiwe. Amen. Certain women. Luke chapter 8 verse 1 to 3. Luke 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. This is what the Bible says. Even if your Biblia says. Now it came to pass. Basi ikawa. Afterward, badae, that he went through every city and village, kwamba alipitia kila jiji, preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God. Akileta habari njema za ufalme wa Mungu. And the 12 were with him. Na wale kumi na wawili walikuwa pamoja naye. And certain women. Na wanawake fulani. If there's a sister next to you, tell them certain women. Kama pana dada kando ya kumwambia wanadada fulani. Turn behind and look for a sister and tell them certain women. Angalia nyuma muangalie mwanadada mwambie wanadada fulani. And certain women who had been healed of evil spirits and infirmities. Na kina dada fulani ambao walikuwa wamekuwa huru toka kwenye mapepo na magonjwa. Mary called Magdalene. Mary na Magdalene. Out of whom had come 7 demons. Toka ambapo pepo saba walikuwa wametoka. Verse 3. And Joanna the wife of Chuza. Na Joanna mkewe Chuza. Herod's steward. Ambaye alikuwa ni mtumishi wa Herod. And Susanna. Na Susanna, and many others who provided for him from their substance. Na wengi ambao walitoa vitu vyao kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. When you hear us talking about certain women, this is where it's coming from. Ukisikia tunanena kuhusu kina dada fulani, hapa ndipo yanapotoka. Women who were delivered, women who got born again in the ministry of Jesus Christ, women who worked hard and they were rich women. Ambao walikuwa ni kina dada ambao walikuwa ni matajiri. Tell your neighbor certain women. Waambie jirani yako. Ask them, are you a certain woman? Muulize kama wewe ni dada fulani. Because certain women provide for the extension of the kingdom of God. Kwa sababu kina dada fulani wanatoa kwa sababu ya kuenea kwa Injili. If you want to know more about certain women, you can look for the ones who stood up and ask them, hii ilitoka wapi? Kama ungetaka kujua zaidi unaweza ukauliza wale ambao walikuwa wamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. This week we went for the DOF conference. Juma hili tukaenda kwenye kongamano la DOF. And believe you me, it was lit. Na ilikuwa moto. Kama we ni kijana unajua, it was lit. Kama we ni old, analog kama mimi, it was fire. Ilikuwa ni moto. Bwana asifiwe. Amen. It was what? Fire. But for the younger generation, it was lit. It was a powerful
conference. Nilikuwa ni kongamano lenye nguvu. And as I'm looking around, I'm seeing women. Na ninapoangalia naona wanawake. And I'm seeing ladies. Na naona kina dada. And at some point my heart was crying. Na wakati fulani moyo wangu ulikuwa unalia. Because I felt like coming and carrying all the women from this place Waland Nakuru Kabarak to pub. Kwa sababu nilihisi kama ningekuja hapa niwatoe kina dada wote waende Kabarak. Because I knew we would have come back as certain women. Kwa sababu nilijua tungerudi kama kina dada fulani. Because the 11 of us who went. Kwa sababu 11 ambao tulienda. It is not the same again. Si vile ilivyokuwa. It is not the same again. Si vile ilivyokuwa. Watch this space. Angalia sehemu hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watch this space. And I want to encourage every lady here. Na ningetaka nimhimize kila mwanadada hapa. The conference normally takes place every April. Kwamba kongamano hilo hutokea kila mwezi wa 4. If you are interested to go next year in April. Kama ungetaka kwenda mwaka ujao mwezi wa 4. Tafadhali nitafute. Amen. Tuanze kuwekeza. We start saving. I know I'll go and talk to the accounts department. Mr. Gashuru will allow me. So that we can have a slot. Whereas you are contributing 500, 200 to ensure it comes to 6,000. There it will be kept in the account. Ikifika April, you will be able to all go to the conference. Amen. Bonesu asifiwe. Amen. All go where? To the conference. Because we do not want to be Christians. Kwa sababu hatutaki kuwa wa Kristo. You know, the time when Jesus died, there was a man by the name Joseph of Arimathea. The scriptures describe him as a certain rich man. That is the adjective that has been used. Amen. A rich man. He did not need to do a WhatsApp group so that the burial of Jesus would be done. Hakuhitaji kutengeneza kundi la WhatsApp ili Yesu azikwe. He did it single-handedly. Alimzika yeye mwenyewe peke yake. Because he had the resources. Kwa sababu alikuwa na rasilimali. And I started asking myself. Na nikaanza kujiuliza. Where was Peter and John? Petero na Yohana walikuwa wapi? The disciples of Jesus. Wale ambao walikuwa na wanafunzi wa Yesu. And you know what the preacher told us? Kwa sababu the preacher told us that in case Joseph of Arimathea would have invited them, they would have said, silver and gold have I none. In this congregation, we do not want in the ear of threshing mountains to say, silver and gold have I. We will have silver. Tutakuwa na fedha. We will have gold. Tutakuwa na dhahabu. And we will have the power of the Holy Spirit. Na tutakuwa na nguvu. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. For more. Kwa mengi zaidi. Unaweza kuona the certain women. Unaweza kuona hao kina dada fulani. Bwana asifiwe. Let me get to the message, the word of today. Hebu niingie kwenye ujumbe wa leo. I'd like us to read the book of John chapter 4 verse 3 to 24. Johana 4 kuanzia 3 hadi 24. This is what the Bible says. He left Judea and departed again to Galilee. This is Jesus. Verse 4. But he needed to go through Samaria. Can we read that one together? Verse 4. But he needed to go through Samaria. Mm-hmm. Let's go on. So he came to a city of Samaria, which is called Sychar, near the plot of ground that Jacob gave to his son Joseph. Now Jacob's well was there. Jesus, therefore, being wearied from his journey, sat thus by the well. It was about the sixth hour. That means 12 noon. Mm-hmm. A woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink." For his disciples had gone away into the city to buy food. Then the woman of Samaria said to him, "How is it that you, being a Jew, asks for a drink from me, a Samaritan woman? For Jews have no dealings with Samaritans." So he's referring to Jesus as a what? A Jew. Let's go on. Then the woman, Jesus answered and said to her, "If you knew the gift of God and who it is who says to you, 'Give me a drink,' you would have asked him and he would have given you living water." The woman said to him, "Sir, you have nothing to draw with and the well is deep. Where then do you get the living water? Are you greater than our father, Jacob?" Underline that. Are you greater than our father,
Jacob, who gave us the well and drank from it as well as his sons and his livestock. Jesus answered and said to her, whoever drinks of this water will thirst again. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. But the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up into everlasting life. The woman said to him, sir, give me this water that I may not thirst, nor come here to draw. Then Jesus said to her, go call your husband and come here. The woman answered and said, I have no husband. Jesus said to her, you have well said, I have no husband. For you have had 5 husbands, and the one you now have is not your husband. In that, you spoke truly. So this one was the 6th one. Ambia jirani yako wasita. The woman said to him, sir, I perceive that you are a prophet. So the first time she referred to him as a Jew, then referred to him as sir, and now the third one, he's referring to him as a prophet. Mm-hmm. Let's go on. Our fathers worshipped on this mountain, and you Jews say that in Jerusalem is the place where one ought to worship. Jesus said to her, woman, believe me, this hour, the hour is coming when you'll neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know what we worship, but for salvation is of the Jews. Uh-huh. But the hour is coming, and now is when the true worshipers will worship the Father in spirit and truth, for the Father is seeking such to worship him. 24. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth. If you read further on, you realize she gets to a point where she is now referring to Jesus as Messiah. Ukisoma zaidi utakundua kwamba anafika mahali anamuita Yesu Mesia. So in their conversation, the first time she looks at Jesus, she sees a Jew. Then later, in their conversation, as it goes on, she sees Jesus as Asa. Alafu badae, wanapozidi kuzungumza, namuona kama Bwana. It moves on from sir to prophet. Alafu anatoka kwenye Bwana, anaenda kwa nabii. Then it gets from prophet to Messiah. Alafu anatoka kwa nabii, anaenda kwa Mesia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now the Bible says that Jesus was traveling from Judea to Galilee. Biblia sema kwamba Yesu alikuwa anasafiri toka Judea kwenda Galilee. And by the way, the topic that I'm handling today is restoration and redemption at Sechem. Na mada ya leo ni ukombozi. Restoration and redemption at Sechem. Kurejeshwa na kukombolewa. So Jesus has been doing ministry, and the Bible tells us here that he is walking from Judea to Galilee. Na hivyo basi Yesu alikuwa anafanya huduma, na hivyo basi alikuwa anatembea toka Galilea kwenda Judea toka kwenda Galilea. And now there were normally 2 routes that could be that someone could take from Judea to Galilee. Na palikuwa na njia mbili ambazo mtu angepitia kutoka Judea kwenda Galilea. One was a longer route, but there was a shortcut that would pass through Samaria. Moja ilikuwa ni refu, lakini palikuwa na njia ya mkato kupitia Samaria. Now because the Jews could not see eye to eye with the Samaritans, they would always have preferred to go round the long route until they get to Galilee, as opposed to passing through the shortcut that was going through Samaria. Lakini kwa sababu Wayahudi wakuwa nasikizana na Samaria, wa Samaria ilibidi wapitie njia ambayo ilikuwa ni refu zaidi. Why were they doing this? It was because they considered the Samaritans a people who were unclean, because they were the Jews who had intermarried with the Gentiles. Walikuwa nafanya hivi kwa sababu walikuwa nachukulia wa Samaria kwamba si watu ambao walikuwa ni safi. And so in their perception, they looked at the Samaritans as the unclean people, and therefore they would not have any interactions with them. Na hivyo basi katika maingiliano yao wakaangalia wa Samaria kwamba kama watu ambao hawakuwa na safi,
Hivyo basi aongepatana. But the Bible says that Jesus, in his tour when he was going to Galilee, he decided that though he was a Jew, he was going to pass through Samaria, irrespective of the fact that they never used to see eye to eye. Lakini Yesu katika safari yake akamwambia kwamba angepitia Samaria japokuwa hawakuwa wanapatana na Wasamaria. As he walked through Samaria, the disciples had gone to look for food. I want to believe that since morning up till this time noon, they were busy ministering from one place to another, and they were tired and hungry. Alipokuwa anapita wanafunzi wake walikuwa wameenda kutafuta chakula na hivyo basi walikuwa na shughuli nyingi wakawa wamechoka. And so Jesus went ahead of them. Na hivyo basi Yesu akawatangulia. And Jesus was very, very fatigued, and the Bible says that he sat by the well. Na akawa amechoka sana na hivyo basi akaketi kisimani. But realize that in verse 4, if we can get verse 4, the Bible says that Jesus needed to go through Samaria. What was the need that made him go through Samaria? Lakini mstari wa 4 wasema kwamba Yesu ilibidi apite Samaria. Hivyo basi hii ilikuwa ni sababu gani? Kwa nini? It was because the set time of the redemption of the Samaritan woman had come. Ilikuwa ni kwa sababu wakati wa kukombolewa kwa huyu mwanamke Msamaria ulikuwa umefika. And so he had to pass through Samaria because he knew that there was a woman who was an outcast in that society. There was a woman other women used to look at and think that their husbands were at risk any time that their husbands would be around this woman. Ikabidi apite hapo kwa sababu wakati wa huyu mwanamke Msamaria ulikuwa umefika wa kukombolewa. So he went and sat by the well. Akaketi kando ya kisima. And as he sat by the well, the woman came carrying let me call it maybe a bucket or a mutungi, whatever it was that they were drawing water with. She was coming to the well at 12 midday. Na Yesu akiwa ameketi pale, yule mwanamke akaja saa 6 mchana akiwa amebeba ndoo. Now most women here know, especially those who have grown up country, who know the aspects of the rivers and the wells. People normally go to draw water in the early morning when the sun is not yet hot. Kina dada wengi hapo wanajua kwamba wanawake huenda kuteka maji asubuhi mapema wakati jua halijawaka. Why was this woman going to the well at midday? And remember that Israel is a desert. Kwa nini basi huyu mwanamke alikuwa anaenda pale kwenye kisima kuteka maji saa 6 mchana? I want to believe it's because she never wanted to interact with the women in the morning because of her reputation. Nataka niamini ni kwa sababu alikuwa anataka kuingiliana na wanawake wengine asubuhi sababu ya sifa zake. Women would see her and start thinking, there comes the husband snatcher. Wanawake wengine pengine walikuwa wanamuona yule yuaja, ni yule ambaye huwa ananyakua wanaume wenyewe. And so maybe she was so tired of such ridicule that she opted to go to the well at the time when no woman can be able to go to the well. Pengine akaamua aende saa ambazo hakuna mwanamke mwingine angeenda pale kisimani sababu alikuwa amekejeliwa na kuchekwa sana. But what she did not know was the fact that this was the set time for her redemption. That was the day of salvation. Lakini kile ambacho hakuwa amejua ni kwamba hii ilikuwa ni siku yake ya kukombolewa, siku yake ya wokovu. The Bible says that when she was asked to go and call the husband, she said she did not have a husband. Biblia yasema kwamba alipoambiwa aende amuite bwana akasema kwamba yeye hana bwana. Because she had had 5 husbands who constantly kept kicking her out of their home, and now she was living with a 6th husband. Kwa sababu awali alikuwa amepata wanaume 5 ambao alikuwa amemwacha na hivyo basi alikuwa amekaa bila mwanamume. The question is, which other woman would want to be around such a woman who has been hoping, skipping and jumping from one husband to another? Basi ni dada yupi angependa kuwa karibu na mwanamke kama huyo alikuwa ambaye alikuwa anatoka toka kwa mke mume mmoja hadi mwingine. And I can see this woman, na namuona huyu mwanadada, as she is approaching from a distance, akiwa umbali, she seeing Jesus seated by the well, akamwona Yesu akiwa ameketi pale kisimani. And maybe at the back of her mind she's thinking, there goes another catch. Na kwenye mawazo yake akaona huyu ni mwanamume. Maybe at the back of her mind she's already, ile tunasikia vijana wakisema kutupa mstari. Amen. Bwana asifiwe. I don't know whether the older generation understand kupeana mistari. Bwana asifiwe. She's already thinking, huyu nitamkatia. How am I going to katia?
constructing words that will be able to capture this man who has brought himself by the well. Praise the name of the Lord. Amen. Because this woman was a cheeky woman who knew her way around men. Praise the name of the Lord. Amen. And this was her set time for revival. Lakini huu ulikuwa ni wakati wake wa ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And maybe we are sitting here and there are certain things that you have been identified with until you are not able to keep relationships with friends. You are not able to keep relationships with families because anytime that someone looks at you, because of a mistake that you did some years back, they have decided to identify you with that mistake. Na pengine tumeketi hapa na wewe umekuwa ukitambuliwa na jambo fulani. I want to bring it to you that today Jesus is seated by the well and he is waiting for you to save you. Now, something else that is very strange in that scripture is that the scripture does not tell us the identity of the woman. She is only called the Samaritan woman. A Samaritan woman. And when you look through scripture, in most cases where someone is going through an issue, someone has been oppressed by an issue, normally their names are not mentioned. Na tukiangalia maandiko, tukiona mtu ambaye anapitia jambo fulani, mara nyingi jina lake huwa litajwi. Because names bear authority. Kwa sababu majina huwa na mamlaka. Names are prophetic. Majina huwa ni ya kinabii. Look at the woman who had the issue of blood. We do not know her name because she was subject to something. Muangalie yule mwanamke ambaye alikuwa na swala la damu, hatujui jina lake kwa sababu alikuwa na jambo fulani la msumbua. And so the Bible only calls her a woman who had the issue of blood. Hivyo basi Biblia inamuita mwanamke ambaye alikuwa na swala la damu. And now here we are being told about a woman who was just a Samaritan woman. Na hapa basi tunaambiwa kuhusu mwanamke ambaye alikuwa ni Msamaria. Didn't she have a name? Kwani hakuwa na jina? Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. And there are times when in the village or in the estate, people have forgotten your name and they have put a totally different identity on you. Anytime you're appearing, they're identifying you with a certain crime or a certain mistake that you did. Pana wakati ambapo ufika pale mtaani, ukija watu wanakutambua kwa makosa ambayo. There are those who are being called that barren woman who has been married for 10 years without a child. That single woman who could not keep with her husband. Praise the name of the Lord. Amen. If it is a man, maybe there was a mistake that you did and all that people want to call you is that addict of so and so, as if you do not have a name. Kama ni mwanamme pengine unaitwa mraibu wa jambo fulani nikana kwamba hauna jina. That son of so and so who is a thief. Yule mwana wa fulani ambaye ni mwizi. That son of so and so who is not helpful at all. He sits in the house the whole day, is not earning anything. Yule mwana wa fulani ambaye uketi kwenye nyumba kuna jambo lolote huwa analifanya. That jobless young person of so and so. Yule kijana ambaye hana kazi wa fulani. As if you do not have a name. Kana kwamba hauna jina. Today I want to bring it to you that Jesus has decided to pass your way. And he is sitting by the well. Ready to change your situation. Praise the name of the Lord. Now, the Bible says that Jesus passed by that place, a town that was in Samaria called Sachar. I think we can look at verse 5 and 6. Sachar. Mm-hmm. So he called to he came to a city of Samaria, which is called Sachar, near the plot of ground that Jacob gave to his son Joseph. Praise the name of the Lord. Amen. Because he was weary. Now he is passing through this place that is called Sachar. Anapitia hapo pahali panaitwa Sachar. In the olden days, siku za kale, the Old Testament days, katika agano la kale, this was the same place that was called Sechem.
Hapa pahali ndipo palitwa Sechem. And so Sechem was renamed Sachar. Na hivyo basi pakabadilishwa jina pakaitwa Sachar. If you go back to the book of Genesis chapter 34, there are certain things that happened at Sechem. Mwanzo nne pana jambo ambalo lifanyika pale Sechem. And I want to just concentrate on a few, then we will look at the rest later. Na ningependa niangazie machache alafu tutaangalia hayo mengine baadaye. It was at Sechem where Dinah, the daughter of Jacob, was raped by Sechem, the son of Hamor. Ni hapo Sechem ambapo Dinah mwanawe mwanawe. Let's read it together. Now Dinah, the daughter of Leah, whom she had borne to Jacob, went out to see the daughters of the land. And when Sechem, the son of Hamor, the Hivite, prince of the country, underline prince of the country, meaning he had authority, Hamor had authority, saw her, he took her and lay with her and violated her. Verse 3, his soul was strongly attracted to Dinah, the daughter of Jacob. Don't mistake that attracted to be called love. It is lust. There's a difference between love and lust. This was lust. So his soul was strongly attracted to Dinah, the daughter of Jacob, and he loved the young woman and spoke kindly to the young woman. So Sechem spoke to his father, Hamor, saying, get me this young woman as a wife. And by the time he is saying, get me this young woman, already he has defiled her. Tayari alikuwa mnajisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And as you look at that story, Dinah comes home. Dinah anafika nyumbani. Feeling defiled. Akiwa na hisi kunajisiwa. And then this young man's father comes to Dinah's father. Na huyu kijana anakuja kwa babake Dinah. He's asking for a hand in marriage. Akiomba olewe. I don't know the fathers in this house whether you can give your daughter to such a man. Sijui kama kina baba ambao wako hapa wanaweza kutoa binti kwa mtu kama huyu. Who has defiled your daughter? Ambaye amenajisi binti yako. But you know, because Hamor was like the landlord of Jacob, Jacob decided to keep quiet and never acted. Lakini kwa sababu Hamu analikuwa ndiye mwenye mali, Jacob akaamua kunyamaza. Jacob, who was the father of this girl, needed to have protected this girl but never offered protection. Yakobo alistahili kumlinda huyu msichana lakini hakutoa ulinzi wowote. Jacob never gave the daughter a chance for her voice to be heard. Yakobo hakumpa huyu msichana wake nafasi yasikike. And so the brothers got mad and they went slaughtering. You can read the story later. They went slaughtering the men of Sechem. Na hivyo basi ndugu zake huyu msichana wakakasirika wakaenda wakiwachinja wale watu wa Shechem. And as a result, because of that defilement and the slaughter, the place Sechem, which originally in Genesis chapter 12 had been a place where Abraham had heard from God, became a defiled place. Na kwa sababu ya huu najisi na hao mauaji hapo mahali pia pakawa najisi. And then the name was changed from Sechem to Sachar. Ikabidi jina libadilishwe toka Shekemu hadi Sachar. Now what does Sachar mean? Sachar lamaanisha nini? Sachar in Hebrew means katika Kihibrania lamaanisha drunken. Mlevi. Mm-hmm. Deeply drunk. Mtu ambaye amelewa kabisa. Madness. Wenda wazimu. Falsehood. Uongo. Deception. Udanganyifu. Deceit. Udanganyifu. Disappointment. Huwa umekata tamaa. Foolish. Ji upumbavu. Impious and godly. Ungodly, sorry. Ukosefu wa uungu. All those are synonyms of the word Sachar. Hayo maneno yote yana maana sawa na Sachar. Because of what had happened. Kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimefanyika. So Jesus appears into this scenario. Na hivyo basi Yesu anaingia katika hali hii. And he finds a woman. Na anapata huyu mwanadada. Who has also been walking in sin because of being in Sachar. Ambaye alikuwa anatembea katika dhambi kwa sababu ya kuwa pale Sachar. Because of that which was birthed several years ago. Kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimefanyika miaka kadhaa ambayo ilikuwa. This woman, though identifying himself with Father Jacob, huyu mwanamke japo kuwa alikuwa na uhusiano na Yakobo, is not living an upright life. Aishi maisha utakatifu. And you know, some of us are seated here today. Na wajua wengine wetu tumeketi hapa leo. But when we look
deep down our lives, lakini tukiangalia maisha yetu kwa undani, there are things that we have been struggling with, not able to break out, pana mambo ambayo tumekuwa tuking'ang'ana nayo, because of where we are coming from, kwa sababu ya mahali ambapo tumetoka, because we have been living in such a, kwa sababu tumekuwa tukiishi such a, the background that we are coming from, mahali ambapo tumetoka, is a background of deception, ni mahali pa udanganyifu. Some of us were conceived in deception, wengine hata tukatungika kwa kupitia udanganyifu. It's a background of ungodliness, ni mahali ambapo hakukuwa na uungu. Places where there's a lot of heavy drinking, mahali ambapo palikuwa na ulevi mwingi. It's a background where people are backward, they do not make progress, ni mahali ambapo watu hawaendelei. My brother, my sister, I want to bring it to you today, ndugu dada yangu, nataka nikwambie leo, that Jesus is sitting by the well, kwamba Yesu ameketi kisima, and he wants to change the story, na anataka abadilishe historia yako. Because as soon as this woman arrives at 12 midday, kwa sababu wakati huyu mwanamke alifika saa 6 mchana, Jesus is the one who initiated the conversation. Yesu ndiye alianzisha mazungumzo. And thus giving her a voice. Na akampa sauti. It's like, give me to drink. Akamwambia nipe maji. Wasn't Jesus God enough that he would have gotten water because of the power that he had? Si Yesu alikuwa na nguvu za kiungu kujitekea maji? Was he just looking for water? Yeah, kweli alikuwa anatafuta tu maji? That was a point of starting a conversation. Ile ilikuwa tu ni njia ya kuanzisha mazungumzo. He started it before the woman could start hers, that she had been plotting as she walked and she had seen a catch. Akaanza mazungumzo kabla yule mwanamke aanze mazungumzo yake. He starts it ahead of time. Yeye akaanza. And the story moves on. Na simulizi inaendelea. And he gives the woman a chance to tell her story. Na anampa yule mwanamke nafasi ya kujieleza. The woman is able to say, I don't have a husband. Na yule mwanamke akaweza kusema kwamba sina bwana. And affirms the woman by telling her, it is the truth that you have said. Na Yesu akamwambia ni kweli vile ulivyosema. Right in the very place where there was another woman centuries back who never had a voice. Pale wakati miaka mingi iliyotangulia palikuwa na mwanamke ambaye hakuwa na sauti. This morning I want to tell you, my brother, my sister, asubuhi leo nataka nikwambie dada yangu, ndugu yangu, that Jesus is offering you a chance so that your voice can be heard. Yesu anakupa nafasi ili sauti yako isikike. You have been quiet and you have resigned to fate. Umekuwa umenyamaza ukakubali hali yako. It's as if you sit back in your quietness and you say, what can I do now? Ukiwa umekata tamaa wauliza naweza nikafanya nini sasa? I have struggled enough, but there is nobody who can hear me out. Nimeng'ang'ana kutosha lakini hakuna mtu ambaye ananisikia. What can I do now? Ni nini ambacho naweza nikafanya sasa? I went to school, but there is no job that is coming by. Nilienda shuleni lakini hakuna kazi ambayo napata. What can I do now? Naweza nikafanya nini? I got born again, but there is no husband coming forth. Nikaokoka lakini hakuna bwana ambaye anatokea. What can I do now? Ni nini ambacho naweza nikafanya? And you sit back and you resign. Alafu unakana kukata tamaa. You start accepting the situation as normal. Unaanza kukubali hali kama ni kawaida. Because for the Samaritan woman, she accepted the situation as normal. Kwa sababu kwa yule mwanamke Msamaria alikubali hali kama ni kawaida. That's why she used to go to the well at midday. Ndio sababu alikuwa anaenda kisimani saa 6 mchana. Because it was normal. Kwa sababu ilikuwa ni kawaida. My brother, my sister, I want to tell you this morning, ndugu yangu, dada yangu, nataka nikwambie asubuhi ya leo, that it is not normal. Kwamba si kawaida. If you're going through something, it is not normal. Kama unapitia jambo fulani, si kawaida. Jesus is here to begin a conversation with you. Yesu yuko hapa ili anze mazungumzo nawe. He is here to change your story. Yuko hapa ili abadilishe historia yako. Because after Jesus spoke to the Samaritan woman, kwa sababu baada ya Yesu kunena yule mwanamke Msamaria, and he was able to hit right at the target. Na akaweza kutambua nipo. He is telling the woman, you know what, I have living water. Anamwambia yule mwanamke na maji ya uzima. And you know, history says that the well of Jacob, na historia yasema kwamba kile kisima cha Yakobo, had the purest water of all wells that existed in the area. Kilikuwa na maji ambayo ilikuwa ni safi zaidi kuliko visima vyote katika ile eneo. And so most people loved the taste of that water. Na hivyo watu wengi wakapendezwa na ladha ya yale maji. But Jesus is like telling the woman, lakini Yesu ni kama anamwambia yule mwanamke, I know this water is pure, but when you
drink, you will still thirst again. But I can give you living water that will develop a well right inside of you. And you will never thirst again. Jesus is talking to us this morning. We have put things that we think can be able to help us. Some of us have run to our jobs and buried our heads right there. But when we close at 5 in the evening and go home, the situations are still haunting us. Jesus is saying, I can give you living water. Because he is the living water. Praise the name of the Lord. Hallelujah. He is the living water. Yeye ndiye maji ya uzima. The woman tried changing the story. Yule mwanamke akajaribu kubadilisha simulizi. Just like we normally try to change the story. Vile wakati mwingine huwa nasi pia tunajaribu kubadilisha mazungumzo na masimulizi yetu. Or maybe as we are here and some are already changing the stories in their minds. Kama tulivyo hapa tayari wengine wanajaribu kubadilisha simulizi katika mawazo yao. Because she shifts the narrative and begins talking of a place of worship. Kwa sababu anabadilisha mazungumzo na anaanza kuzungumza kuhusu mahali pa ibada. Yet the issue was not about the place of worship. The issue was about her deliverance. Lakini swala halikuwa mahali pa ibada, ilikuwa ni kukombolewa kwake. Jesus brings it back straight to her. Yesu badi anamrudishia hilo hilo swala. And after addressing her, she runs without even being sent. Na baada ya kuzungumza naye anakimbia hata bila kabla ya kutumwa. Suddenly she does not care about her reputation anymore. Ghafla hasuliwi na sifa zake tena. Because her story has been changed. Kwa sababu historia yake imebadilishwa. And she goes back into the town. Na anarudi mjini. And she's calling all the men. Na anawaita wanaume wote. The very men, some of them are the ones who had divorced her. Wengine ambao walikuwa wamemtalaka. She's calling all those men whose wives had said, beware of Madam so and so. Akawaita wale wanaume wote ambao walikuwa wamepewa tahadhari kumhusu. And she's calling all of them and telling them, come and see na, a man. Waita wote wakiwambia, njooni muone mtu. Come and see a man. Njooni muone mwanamme. Praise the name of the Lord. Amen. Come and see a man. Njooni muone mwanamme. Jesus wants to change your life. Yesu anataka kubadilisha maisha yako. So that though there will be a scar of what you have gone through, ili japo patakuwa na alama ya yale ambayo umepitia, your face will be radiant. So, uso wako utakuwa unaangaza. Because the Lord will have transformed you. Kwa sababu Bwana atakuwa amekubadilisha. He wants to give you a voice. Anataka kupe sauti. He wants to give you a voice. Anataka kupe sauti. He wants to acknowledge your need. Anataka tambue mahitaji yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unlike Jacob, who never protected Dinah, na kinyume na Yakobo ambaye hakumlinda Dinah, the Jacob who was silent because of political gain, yule Yakobo alikuwa amenyamaza sababu ya faida ambazo angepata, the Jacob who was willing to throw her daughter to the men of that particular place they were staying, yule Yakobo ambaye alikuwa tayari kumrusha bintie kwa wale wanaume, Jesus on the other hand, Yesu kinyume na hayo, will never let you go. Hata kuachilia. It's not like he doesn't know what has been going on in your life. Si kwamba hajui yale ambayo unapitia. He knows what you've been going through. Anajua yale ambayo unapitia. He knows the things you did, just like he knew about this woman. Anajua yale mambo ambayo umefanya, jinsi alivyojua kuhusu huyu mwanadada. But he's saying, come, let's reason together. Lakini anasema njoo tusemezane. That though your sin be as red as scarlet, japo madhambi zako ni nyekundu kama damu, they'll be as white as snow. Zitakuwa nyeupe kama. Someone is seated in this place and they are wondering, there was a day I got born again. There was a day I was being used of the Lord. There was a day I was prayerful.
naomba sana. But I'm no longer prayerful. Lakini siku hizi siombi. Because I found myself drifting backwards. Kwa sababu nilijipata nikirudi nyuma. I drifted backwards in an effort to try and fit in with my friends. Nikarudi nyuma ili niwe na rafiki na marafiki zangu. I have found myself drinking. Nimejipata nikinywa pombe. I started mdogo mdogo with wine and got to alcohol. Nikaanza kidogo nikaanza kwa I started with wine and even got to alcohol now. Nikafika kwa pombe sasa. Now I do not know how to set myself free. Sasa sijui jinsi ya kujiweka huru. The Lord is seated by the well. Bwana ameketi kisimani. And he is saying, come. Anasema njoo. That though your sin be as red as scarlet. Japo dhambi zako ni nyekundu kama damu. I am willing to restore you. Niko tayari kukurejesha. I am willing to bring you back. Niko tayari kukurudisha. There's a lady who is saying here. How can I even come? I just found myself sneaking into church this morning. But the truth of the matter is that the story of that Samaritan woman resembles mine. I want to tell you, daughter of Zion, that Jesus is willing to listen. He is willing to give you a voice. He is willing to save you. Praise the name of the Lord. Amen. Now, whereas in the region where Dinah had been defiled, it ended up in a slaughter of so many men. But in the time when Jesus came and was speaking to the Samaritan woman in the same region, it ended up with so many people being saved. Amen. When you meet with Jesus, ukikutana na Yesu, he brings restoration. Ataleta urejesho. The Bible says in the book of Joel chapter 2 from verse 25 onwards, Biblia yasema katika kitabu cha Yoeli, I will restore your wasted years. Nitarejesha miaka yako ambayo imepotea. I will restore your wasted years. Nitarejesha miaka yako ambayo imepotea. Someone is thinking this drinking that I have been drinking. Pana mtu ambaye anafikiria huku kulewa ambapo nikotoka. Had I put the finances together, I would have done a lot of investment. Kama nilikuwa nimekusanya hizo pesa pamoja ningekuwa nimewekeza sana. I want to encourage you this morning. Lakini nataka nikuhimize asubuhi ya leo. Come to Jesus. Njoo kwa Yesu. He can restore the wasted years. Anaweza karejesha miaka ambayo imepotea. Praise the name of the Lord. Amen. He can restore the wasted years. Anaweza karejesha miaka ambayo imepotea. Jesus is willing to listen. Yesu yuko tayari kusikiliza. Jesus is willing to listen. Yesu yuko tayari kusikiliza. Because he is the Savior. Kwa sababu yeye ndiye mwokozi. He is the Lion of the tribe of Judah. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Are you seated here and wondering, je, umeketi hapa na unashangaa? What can I do? Ni nini naweza nikafanya? He is willing to make us clean. Yuko tayari kututakasa. He is willing to engage in a conversation with you. Yuko tayari kuongea pamoja nasi. You know, when we were growing up, tulipokuwa tunakuwa, our parents used to tell us, wazazi wetu walikuwa natuambia, usiongee na mtoto wa fulani ako na tabia mbaya. Is there someone who, you know? So you'd always not want to be found around that person. Hivyo hungetaka kupatikana na huyo mtu. Because ako na tabia mbaya. But I want to bring it to you today. Lakini nataka nikwambie leo. That Jesus is not afraid. Kwamba Yesu haogopi. Because he already knows he died. Kwa sababu tayari anajua aliyekufa. On the cross for those sins. Pale msalabani kwa sababu ya hizo. For those challenges. Kwa sababu ya hizo changamoto. For those bondages. Kwa sababu ya hizo nira. He is saying, come. Anasema njoo. Praise the name of the Lord. Amen. He is saying, come. Anasema njoo. Praise the name of the Lord. Amen. Jesus is saying, come. Yesu anasema njoo. Jacob's failures, Yakobo, as a father, kushindwa kwake kama baba, left
a vulnerable woman. Kukamwacha mwanadada ambaye alikuwa na wasiwasi. But Jesus is better in every respect. Lakini Yesu ni bora katika hali zote. Because anytime you encounter him. Kwa sababu kila wakati ukikutana na yeye. He is able to transform you. Anaweza kukubadilisha. Are there things in your life you've been struggling with? Je, pana mambo katika maisha yako umekuwa king'ang'ana nayo? You cannot share them with your parents. Hauwezi ukawaambia wazazi. You cannot share with your spouse. Hauwezi ukamwambia bwana ama bibi. You cannot even share with a friend. Hauwezi hata kumwambia rafiki. But I want to tell you that there is a friend. Lakini nataka nikuambie pana rafiki whom though you have not told him. Ambaye japo haujamwambia. He already says I know. Anasema tayari najua. But his hands are open wide. Na mikono yake imefunguliwa. And he is saying come. Anasema njoo. Come. Njoo. Because I'm willing to let you in. Kwa sababu niko tayari kukupa nafasi. I'm willing to let you in. Niko tayari nikupe nafasi uingie. He is a God who knows what to do with such like places. Ni Mungu ambaye anajua cha kufanya na mahali kama Shekemu. He will not be quiet. Hata nyamaza. He will mend the broken pieces. Atatengeneza vile vipande ambavyo vimevunjika. He is not like Jacob. Si kama Yakobo. Who was quiet on a broken daughter. Ambaye alikuwa amenyamaza na huyu binti ambaye alikuwa ameadhiriwa. Was quiet to a daughter whose heart was broken. Ambaye alinyamaza wakati binti yake alikuwa na moyo uliovunjika. He specializes in mending broken hearts. Kazi yake ni kuvitengeneza ama kutengeneza mioyo ambayo imevunjika. And he is here this morning. Na yuko hapa asubuhi ya leo. Ready to mend the broken hearts. Akiwa tayari kutengeneza mioyo. Just come to him and tell him, Jesus, tafadhali njoo kwake umwambie Yesu. This is what I've been going through. Haya ndio nimekuwa nikipitia. This is the kind of shame I have been going through. Hii ndio aibu ambayo nimekuwa nikipitia. They have called me this and that. Wameniita jina hili na lile. This is what I am going through. Hili ndilo nimekuwa nikipitia. They do not want to relate with me. Hawataki kuwa na uhusiano nami. Because this is what I am going through. Kwa sababu haya ndio nimekuwa nikipitia. They have called me an addict. Wakaniita mraibu. Praise the name of the Lord. Amen. They have called me an alcoholic. Wakaniita mlevi. They have called me a wife batterer. Wakaniita mtu wa kupiga mke. They have called me a husband snatcher. Wakaniita mwanamke wa kunyakua waume za wenyewe. They have called me mpango wa kando. Praise the name of the Lord. Amen. All those things they have called me. Hayo majina yote wameniita. They have called me a poor woman. Wakaniita mwanamke ambaye ni fukara. Because also poverty brings shame. Kwa sababu hata umaskini huleta aibu. It brings a stigma. Huleta woga. That any time you are approaching houses of relatives, they want to close the door. Kwamba kila wakati unaenda kwa familia za jamaa wanataka kufunga milango. Any time you pick your call, a call you want to call a brother, they are imagining sasa leo anaitisha pesa ameiona wapi. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. At times you just want to say hello to a sibling. Wakati mwingine unataka kumsalimia ndugu ama dada yako mdogo. But they no longer pick your calls. Lakini huwa hawachukui simu. You lost friends. Uliwapoteza marafiki. Because of lack. Kwa sababu ya ukosefu. But I want to tell you this morning. Lakini nataka nikwambia asubuhi ya leo. That in Jesus. Kwamba katika Yesu. You will find restoration. Utapata urejesho. In Jesus. Katika Yesu. Your trauma will be healed. Uchungu wako utaponywa. In Jesus. Katika Yesu. You will find a redemption. Utapata ukombozi. Jesus has passed by your place today. Yesu amepitia kwako leo. And he is seated there waiting for you. Na ameketi hapo akikungoja. Because he knows you are coming. Kwa sababu anajua. He knew the Samaritan woman was coming. Alikuwa anajua kwamba yule mwanamke Msamaria atakuja. And that's why he sat there. Ndio sababu aliketi hapo. Today he came into this sanctuary. Leo akaja kwenye hii hekalu. He is seated by this very altar. Akiwa ameketi kwenye haya madhabahu. And he is waiting because he knows you are coming. Na anakungoja kwa sababu anajua unakuja. He knows you are desperate, he knows you are tired. Anajua kwamba umechoka na uko katika hali mbaya. He knows the tears you normally cry right in your bedroom and nobody else can see. Anajua machozi ambayo unalia kwenye chumba chako na hakuna mtu mwingine ambaye anaona. Because of the challenges that you're going through. Kwa sababu ya changamoto ambazo unapitia. He knows the kind of beating you receive, my sister, from your husband. Anajua vichapo ambavyo unapokea toka kwa bwana. You are embarrassed, you can't share it with anyone. Kwamba umeaibika hata uwezi kumwambia mtu yeyote. But he's saying, my daughter, I know. Lakini anasema
Binti yangu najua. And I want to change the story. Na nataka nibadilishe historia yako. I want to change the story. Nataka nibadilishe simulizi yako. Praise the name of the Lord. Amen. I want to change the story. Nataka nibadilishe hali yako. He is here to restore. Yuko hapa kurejesha. He is here to redeem. Yuko hapa kukomboa. He is here to change the story. Yuko hapa kubadilisha hali. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. In the name of the Lord. Psalms 145 verse 8 to 9 as I wind up. Zaburi 145. Psalms 145 verse. The Bible says the Lord is gracious. Bwana ni mwingi wa rehema. And full of compassion. Aliyejawa na huruma. Slow to anger. Ambaye si mwepesi wa kukasirika. And great in mercy. Na mwingi wa rehema. The Lord is good to all. Mungu ni mwema kwa wote. And his tender mercies are over all his works. Na rehema zake ziko juu za watu wote. He is not like human beings. Si kama mwanadamu. He is not like Pastor Millicent. Si kama mchungaji Millicent. Who may condemn. Ambaye anaweza kulaumu. But he is slow to anger. Lakini yeye si mwepesi wa kukasirika. And he is compassionate. Na amejawa na huruma. And this morning he says, come. Na asubuhi leo anasema njoo. I have seen your cry come. Nimeona kilio chako njoo. I have seen your tears come. Nimeona machozi yako njoo. Praise the name of the Lord. Amen. He beautified the Samaritan woman. Akamrembesha yule mwanamke Msamaria. Changed and gave her the name an evangelist. Akambadilisha na akampa jina mwinjilisti. From a husband snatcher to an evangelist. Toka kwa mnyakuzi wa Bwana hadi mwinjilisti. And she was able to run into town. I don't know how loud her voice was, but came back with so many men telling them, come and see a man. Na kakimbia hadi mjini akawaleta wanaume wengi kuambia njooni muone mwanamume. Come and see a man. Njooni muone mwanamume. Come and see a man. Njooni muone mwanamume. This morning I'm telling somebody, come and test a man. Asubuhi ya leo nakwambia njoo umjaribu mwanamume. A man who is able to forgive. Ambaye anaweza kusamehe. A man who is able to restore. Mwanamume ambaye anaweza kurejesha. A man who is able to change your story, because at times you are born again, you're here, but there are things you're struggling with. Mwanaume ambaye anaweza kubadilisha hali yako sababu japo kwa hapo have thrown you into a point of bitterness and unforgiveness. Mambo ambayo yamekupeleka hali ya uchungu na kukosa msamaha. Come and taste a man. Jo uonje huyu mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. As we rise up on our feet. Tunapoinuka. You know it. Unajua. You know it. Wajua. You know it just like the Samaritan woman knew it. Wajua kama yule mwanamke Msamaria alivyojua. You know the things you've been hiding inside of your heart. Wajua mambo ambayo umekuwa ukificha moyoni. You come to church every time, but deep inside there is pain. Huja kanisani kila wakati lakini ndani una uchungu. You know the moment you have thought of committing suicide. Unajua hali ambapo umekuwa ukifikiria kujiua. And some have not only thought but have even attempted. Na wengine sikufikiri tu hata wamejaribu kujiua. Thanks be to God that you are in this congregation this morning. Na tunashukuru Mungu kwamba bado uko hapa asubuhi ya leo. Because the Lord will deal with that suicidal spirit. Kwa sababu Mungu atashughulikia hiyo hali ya kuhisi kujiua. He knows it. Anajua. Praise the name of the Lord. Amen. As we invite the ministry team briefly. Hata tunapoalipa waalika wana huduma. We want to invite you. Tungetaka tukualike. What is this that has made you embarrassed? Ambacho kimefanya uwe na aibu. What is this? Ni nini hiki? Jesus knows it. Yesu anajua. Hallelujah. I have a father. He calls me his own. Thank you, Jesus.